realize kitu moja. Ukiingia bafu uoge, whether umeoga na sabuni, whether umetumia inaitagwa shower gel, chochote, whether umeingia kwa sauna, whether umeoga kwa tap, umeoga kwa shower, ile wakati utamaliza kuoga, uchukue towel ujipanguze mwili yote, towel yako bado inakuaga chafu. Have you ever realized why? Because the Lord will always remind you, wewe ni udongo, uwezi ngara unless akungarishe. You can never. No matter how much you will stay in the bathroom, the moment you wipe your face, the towel remains dirty. And when he reminded me of that, I humbled myself. And I realized I'm nothing but just a sand before the Lord. What are you, child of God? What are you before the Lord? Ukioga tumia sabuni kabisa, jisugue na gunia kabisa, alafu chukua towel panguza. Ukiona bado ina uchafu, kumbuka unaweza tajirika zaidi, unaweza pata kila kitu, but the Lord will keep reminding you of your position. I take my position. Mimi ni mchanga na mimi ni udongo, na kazi yangu niliwekwa pumzi, nisipate mali, nisipate manyumba, nimewekwa pumzi, nitumie hiyo pumzi kuliabudu jina lake. What is taking away your worship? What is that that is taking away your praise? What is that that is taking away your glory? What is that that is taking away the part of God in you? What is it? What is that that is taking the position of God, child of God, in your heart? You once shook the kingdom of hell. You once shook the whole hell. But today, where are you? Kuna mahali ukikanyaga pepo zinaitika, but today, where are you? Child of God, are we still entertaining sin now to the altar? Why? Firebrand, intercessor, vision carrier, vision builders. Where are you? Where are you? Where are you, child of God? He is looking for you this morning. You see, most of the time I just love staying in his presence and listening to his order. Because when he orders me, I don't hesitate. One thing nilikuwa naambia Obed from last year, January. I once prayed on this altar and the Lord canceled me from preaching outside. Nilimuonesha text wakati nimekaa. I have invitations. Reverend Jonah na ningojaga, but I've never. Because they told me I've grounded you there. I'm here. And the only time I'm allowed to preach on this altar is 6 times. In 1 year, 6 times. I keep counting. Mwaka umeisha, inaisha katikati, I've preached just 3 times. But I know how to take orders. My 3 times, whether I'll do it in December, I'm okay. Because what I chose to carry him and leave the microphone. He has a reason. One thing he told me, I want you as the gatekeeper, as the gatekeeper. And I answered, as the gatekeeper, you call me pastor, I'm okay. You call me evangelist, I'm okay. You call me Janice, I'm okay. You call me mom, I'm not carried away by the name mom. Because every time nikiingia kwa nyumba, watoto wangu wako kwa mlango, watu wananiita mom. The name cannot carry me away. It can never. It can never take the part of God in me, because I have chosen to walk the path of the righteous. I'm not righteous.
But one thing I know, when he is in me, I am able. Kuna swali nimekaa nikijiuliza, nimekaa nikililia Mungu, namuuliza kwani Catherine Kuhlman alikupatia nini yenye siwezi kupea? What did she give to you? Kwani kinaenda waso amekupea nini yenye mimi siwezi kupea? Kwani kinaoyende boni wapi wameguza penye mimi Janis siwezi guza? Who do you offer your worship to? There must be a race that you are running. You cannot be shadow boxing. Leo hii unaweza nikosea, na after 1 hour tuna smile na wewe. Hallelujah. Because I chose, my heart will house God. I cannot even house my husband. He's in the office, he knows I can't. I house God. I choose to house God. It is your choice to choose whom you shall serve today. Kama tunataka tuendelee kurudisha huyu Yesu kwa msalaba na dhambi, tutamrudisha asubuhi na mapema. But today he is looking for a new breed that will rise against all odds and worship the Lord. When we are broken, we still worship. When we are low, we still worship. When we are crying, we still worship and go back home and cry. Yani uko na huzuni ndani yako, unakuja unaabudu Bwana na unarudi kwa nyumba, unaendelea na huzuni yako ukingoja Mungu. Yani uko na machozi ndani yako, unakuja unaabudu, unaweka machozi kando, ukirudi kwa nyumba ndio unakumbuka hujakula. Trust me, it is high time we worship God in our weaknesses. Worship him in that situation you are in. Who are you giving your worship? For 1 minute, just lift your voice and tell the Lord mercy. The only thing I need, Lord, is your mercy. Lord, I need your mercy. I need your mercy, Lord. Father, the only thing we cry for is your mercy. I need your mercy, Lord. I need your Father, the only thing we desire is your mercy. Mercy, Lord. Mercy. I need your mercy. Mercy, mercy. I need your mercy, Lord. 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 Ask for his mercy. Who am I to sing your praises? Who am I to worship your name? Father, because of the sacrifice you made on Calvary, I've been made worthy to stand by mercy. I can't stand by me because there is no me without you. There is no Kariobangi without you. There is no us without you. We can never forget our position, Lord. Never. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Uko shuu unataka kupungua? Wewe uongezeke. Wewe uongezeke.
uko shuu unataka kupungua. One thing the Lord reminded me some times back is that I cannot ask God while I'm still alive. I must be dead in order for me to be able to ask God. And one time I prayed and told the Lord, don't let me not just die, kill me completely. Let me die. Ni wangapi wangetaka kupungua leo hii? Yani yeye tu aongezeke. Yani sisi tupungue. Nipungue. Wewe uongezeke. Inua sauti yako mwambie tu mimi kiri wewe mwenyewe. Mimi nipungue. Kiri na kinywa chako wewe ndio unataka upungue. Mwambie tu mimi nataka nipungue. Tuseme mimi nipungue. Wacha na microphone. Unajua si kila mtu ana uwezo wa kufika the upper room. Pastor Victor, I've seen you and thank you so much. Give me some minutes please. Thank you sir. Thank you. Ninataka tutuimbe wimbo kwa moyo wetu. Wacha na sound, wacha na kila kitu. Sasa unakuaga kwa bedroom yako na sasa unakuaga kwa bafu uendagi na speaker na microphone. Unakuaga uchi wa mnyama. Saa ingine tunaendaga bafu, unatoa nguo zote, unaangalia, unasimama, unawaambia Bwana, uchi nilikuja na uchi nitatoka. Na kwa sababu sikukuja na nguo yote, nimekuja mbele zako nikiwa vile nilikuja duniani. Nikuambie mimi si kitu. Kuna watu kasi tulizoea kulilia Mungu kwa bafu. Nikienda na hii nguo nitaomba nikiisongesha. Na make sure nimetoa yote. Namsimamia mbele zake kwa bafu. Nijikumbushe mimi ni mchanga. Mimi ni udongo. Mimi si kitu. Mimi si kitu. Inua tu sauti yako mwambie tu mimi nipungue. Wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie mimi nipungue. Mwambie
baba nipungue. Nipungue. Mwambie Bwana nipungue. Mwambie Yesu nipungue. Nipungue. Wewe uongezeke. Abu imagine kwa hii dunia ulikuja na bila chochote. Bila chochote. Nini inaweza taka kuchukua nafasi ya Bwana ndani yako? Ulikuja bila chochote. Bila kile ulikuja nacho ni sauti tu, ulilia ukasikika huko. Nini unadhani inaweza chukua nafasi ya Bwana? Nini unadhani ni kubwa inaweza chukua nafasi ya Bwana? Sometimes back, the Lord reminded me one thing. I can lift you to this high, but always when I lift you, teach yourself to look back, because the ground is never far from where you are standing. Never far. Never. Ukiangalia juu kwenda juu ni mbali, lakini kurudi chini ni karibu zaidi. Pastor Peter, I'll tell you one thing. When you came here for the first time, the Lord didn't show us a pastor, but he allowed us to make you worthy to become a pastor. Not because we needed a pastor, we already have 7 of them. But one thing I kept praying and the Lord kept reminded me is that the man is broken before me. And when he is broken before me, no man can reject him. No man. Yeye hajapendezwa na style unahubiri. He is not pleased with the way you are interceding. He checked your heart and saw the brokenness. It only takes a man who can stand as a man of God and as a servant at the same time. You qualify to be a servant. Because the matter of the kingdom, umeamua kubeba mzigo kwa mabega yako. You come here for the first time and you want to check if everything is okay. And I'm asking the Lord, why? Mbona ule niko naendi asiangalie, why you? And he's saying, no. I'm sending watchers to my kingdom that will take over men who are broken before me. They are not rebels from where they come from. Mm-mm. I directed them there for a purpose. Then he's asking, for how long will you cry? I will send men to hold your hands. And he brought you for a purpose. Sheria ya Kariobangi unakaaga miezi 6. Pastor Victor, you stayed. Ndio upatiwe microphone hapa. But the moment you see a microphone being passed to you, it is not because you can preach. We follow the Holy Ghost more than we follow men. And one thing we know, he is the protocol breaker and the rules breaker. When he stands to break the rules and says, Patia, I just hand the microphone without a question. How many men will break? How many men will forget about themselves and break? Will people be coming and leaving you there? You can break. Child of God, you can break. Sometimes last year,
Niliandikiaga youth kitu nikawaambia your replacement will always be 10 times better than you. But one time nikarudi kwa maombi, Mungu akaniambia asi wale ni wewe naambia. Ukilegea I will replace you. And it will be 10 times better than everything you're doing. And that's how I found my way back to my knees. Nilitosheka, lakini nilirudi kwa magoti. And as I finish, allow me say this, because I don't even know if I'll stand again. On Thursday we were praying here. It was so heavy on me that I was unable to hold it. I had to post. Kwa wale wanafuataga status zangu, I even told you it's not about anybody, it's about me and what I encounter. Niliweka kwa post yangu nikasema what I saw on Thursday, hata mimi mwenyewe imenishinda ku hold. Back in John Saga, the Lord gave our papa a vision over a 200 seat church. Na ukiweka ikanisa vizuri inaingia 200 seats. Atu kuona Kariobangi, we were brought here and we said no. Hapa si mahali, si tunaweza taka kuabudu. We went back. We paid for another place, 50,000. Our administrator wa hiyo wakati alikuwa ndio huyu, Pastor Mike. Tulilipa 50,000. Lakini tulinyoroshwa hiyo pesa. Because the Lord didn't want us in John Saga. Atu kurudishiwa. Tulioshwa pesa ya kiwanja. Na ni kiwanja mahali si tunafeel mahali potential pazuri kulingana na sisi. But the Lord said no. That place that you despise so much, I'm sending you there. And we came here. And the Lord gave us Kariobangi. And the Lord gave us Kariobangi. Ukipita Kariobangi yote utaipata kanisa inakaga wazi Monday to Sunday. Na utaipata kanisa ina ibada za wiki. It is only here. Not because we can pray better than them, but because the Lord gave us the city of Kariobangi. But now we've been praying, and on Thursday what I saw is so different from back then. I was lying here. Nikaambia Obed kitu moja, ukiwa niona nimelala chini hata kani kwa vumbi. Na kukukua leso, tafadhali usiwe niletea leso. Sometimes you wake men from deep encounters. Never lift their head. Akisha lala chini chini, usiwe inua kitu umwekea kitamba. Unamtoa mahali alikuwa amewekwa. Wachana tu na yeye hivyo. I slept down here. And I thought it was a joke. I even laughed. The Lord carried me. Nikajipata kwa hii madhabahu nimesimama. We were ministering kwa watu wenye hawakukua wanahesabika. A very great number. Then Reverend aniambia tunyoshe mkono ipande, because pale nje ya mlango watu wamejaa hivi na screen ndio imewekwa. They just want the impartation that is happening inside itoke nje iwafikie. Nikasema oh my God. I thought ah, maybe ni unajua ukawaida wa mwanadamu. Kwanza una doubt, kuna vitu unapokea hata wewe mwenyewe inakushinda to comprehend. Nilistuka, nilifunikwa, nikaamka. Kwanza kuamka nikaenda kwa ofisi, nikakunywa maji, nikarudi kwanza nikakaa nifikirie ni kuota ni maono, sikuelewa. But there was a very big overflow inside here. I don't miss my prophecies. Very big overflow. Na nje kumejaa kilele mpaka wana watch kwa screen. Then we are stretching our hands. And I said, maybe imekuja kama instinct. Then tunatembea kesho yake na Rev, tunaenda Faf. He told me, I just need to tell you something. Yesterday night, I received something very heavy. Mungu amenionesha niko mahali pakubwa, ninahubiri na niapa. Ninaoneshwa mpaka watu wanashika screen ndio wapate uponyaji. Before hata aniambie hiyo, nilimwambia ngoja, piga pause hiyo yako. Because I know what you want to tell me. Let me tell you, ndio waline na yako, usije ukasema labda nimesikia yako. Nikamwambia, niambia niliona, nilioneshwa an overflow kwa kanisa ya Kariobangi, Shilo Family Church. Na nimeona tunabariki watu mpaka kwa maskrini. Hallelujah. Celebrate the Lord. It is not the doing of man, but the doing of the Lord. Nikamwambia ngoja, let me explain to you after hapo nini next ilifanyika mpaka mwisho.
That's why alikuwa anasema asubuhi nilishuka nikaenda supermarket. He was crying in the car and asking the Lord, can you favor us this one? But now a vision is set for a time. Labda ni mwaka, labda ni mwezi ujao, labda ni mwaka ujao. Are you ready, child of God, for the massive? Because if we cannot, the Lord told me, if you cannot stretch your tents to be able to receive, you won't receive. Na hii atuwezi piga magoti mimi na pasi tuombe overflow. I need you. I